Hello people. Last time you remember I was here like 3 weeks ago. Na nilikuwa naelekea like pia north. Na nilikuwa na nanyo. Na tukiwa hapa familia ilikuwa inalia. Because walikuwa wamekuja Kenyatta na wakosa pesa hospitali. But you know what? Tulitafuta pesa, tukapata na tukapeleka nani hospitali. Na nanyo akafanywa surgery. Na last time kama unakumbuka tulikuwa tumesimama hapa na Francis na Nanyu alikuwa analia because Nanyu alikuwa anaenda nyumbani nimekuwa Kenyatta nilikuja Kenyatta kutibiwa but pesa imekosa na narudi nyumbani kama sijafanywa surgery. Walifika pale nyumbani kama mnakumbuka kama una zile picha za before familia mzima inalia na leo tunarudi nyumbani kama Nanyu amefanywa surgery na tunaongoja tuone venye reception itakuwa. What would I react aje? Personally, I'm very happy and humbled and I thank God. Wana family yenyewe iko sawa na new back to her normal. Inajua? Life yake na mama ki masaya amefurahia, ako ready ku fika nyumbani. Brother Francis mwenyewe ana smile, amefurahia. Brother Francis anasema ajira sasa mko tunalia hapa. Rudi nyumbani, sasa imekosekana. Leo na siku nafeel aje? Unasikia furaha sana. Umefurahia. Naona hata venye amevaa, sahii amefurahia, sasa ni kurudi, anarudi nyumbani. Mimi remember. Nafikiri hata watu nyumbani wanangojea kwa hamu na gamu. Watu wanangojea kwa hamu? Jua mimi. Mimi hata wengine wananiambia, hebu piga picha tu. Piga picha uone. Sasa waende wamuone. Sasa mnapeleka aone vizuri sana. I'm shedding tears because of Mungu. I'm happy. Umefurahia wewe mwenyewe? Mimi mwenyewe nimefurahia. Personally I'm happy. Mimi mwenyewe, you know, I have mixed reactions. Na I'm humbled because we can only do this because of your support. May God bless you. And personally I'm happy. I know you are happy as well. Family imefurahia. Na tunasemanga tufanye our part na Mungu anafanya hiyo ingine. I'm almost shedding tears, but nasema hii ni kazi ya Mungu. But for now, tuweleke like if you're not. Kwa ya na familia, naona familia before, watu walikuwa nalia. This is now before. Kwa wana hizi picture, is a before. But wana leo vene itakuwa. Tembe, tuende like if you're. God bless you. Tuweleke. Nanyu! So tumefika Nanyuki na hii jani yote imekuwa. Najaribu kucompare jani ya last time na leo. Unakumbuka last time Nanyu tukikuja alikwenda kama analia. Akiniambia mimi sitaikwenda nyumbani, nataka kurudi Kenyatta. Basi ananiambia mimi ndakwenda home because amepona. Ananiambia sasa hivi she's happy because anaenda kurudi shule. Na kitu imenitouch sana ni eti Nanyu ananiambia for the last 3 years, I'm going to feel your breath, your smell mbaya. For 3 years, your smell mbaya. But here I am here. For now, the second week, your smell mbaya imeisha. I am here, lipata stigma sana shule. But what I'm here, ile growth yake ina smell. But for now, she's happy and she's waiting to go back to school. But here I am here. She's looking forward kufika home on venye watu watamkaribisha. Unakumbuka last time tulienda pale watu kila mtu alikuwa analia. Toka show mama watoto. Basi hizi ako eager kufika nyumbani on venye watu watamkaribisha. Even me personally I'm eager and happy to see how people will welcome her. Nanyu, mwenye mama miss nani? Mom. Mama miss mom na sister. So Nanyu anambia she's looking forward to see the mom and the sister. And if you do remember last time that the mom angemwangalia. Because of the pain, angemwangalia, kwa angalia side, angemwangalia. So today we are waiting. I'm eager to see how the reception will be pale nyumbani.
Tunakushukuru sana. But for now, tunalina jamii yetu, and I'm humbled. Let's continue doing this. As we say, that service to humanity is service to God. But for now, tuende like keep your nerve. God bless. There's a place in your heart, and I know that it is love. And this place came much brighter than tomorrow. And if you really try, you'll find there's no need to cry. In this place, you feel there's no hurt or sorrow. There are ways to get there. You know, I'm happy. Ushe furahia. Unakana mtoto anakuambia na kuna retia venye yako positive, atarudi shule, venye amefurahi. Unajua, and you know, they save a life. In save a life, what we do, our key business is transforming lives. This is a life transformed. Mungu wabariki sana. And on our way, tuna have fun because unaona ndovu, it's called Doldol. Nambua is like 147 kilometers to where we are going, like up here north. But so far, the journey is good. And as we go, we are able to fellowship within the team and also with the family, na baba nanyu na nanyu. And it's a journey of fellowship and thanking God. Na mwombi mingi, because we can only give credit to God. Because tuwasamaga tofanya kazi our part, na Mungu anafanya hiyo ingine. So for now, it's all about kufellowship, na kushukuru Mungu, na kuona what God is doing. Tuwasamaga, God can move mountains. And in this, I have seen what God has done. From unaona hiyo growth venye ilikuwa kubwa before, saizi imeisha. Mtoto amefurahia. Amerudi kawaida. Mungu ni mwema na bado we continue working with him. May God bless you as you continue to do this. For you and for me and the entire human race, there are people dying. If you care enough for living, a better place for you and for me. And the dream we were mzuri sana. Ashe baba, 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 ashe baba
So basically ona venye family imefurahia. Last time tulikuwa hapa ilikuwa ni machozi. Leo naona watu kila mtu amefurahia. Eh? Mpaka sasa mwenyewe naona last time ilikuwa machozi, sasa amefurahia. Naona amefurahia sana sasa. Nafurahia sana. Sana. Oh yeah. Ni Mungu. Tuko ganga ya nashe. Hata kama si Elaine leo anasema amefurahia sana. Kila mtu amefurahia na? Amefurahia sana. Najua mtoto amepona. Na tumeona hata yeye yako na furaha. Naendelea na kuna nguvu. Asante. Mambo! Mambo! Mama amefurahia. Eh, hey, leo amefurahia zaidi. Ah, mimi ndio nafurahia zaidi. Narudishia Mungu asante. Angaa anafana. Ako wapi mama? Mama ako wapi? Mama kuja hapa tuongee na wewe. Eh, hey, mama. Umefurahia? Asante. Asante. Naona umefurahia. Alienda kafanya surgery. Tunashukuru Mungu. Eh, tuongee na auntie hapa. Kuja. Mama umefurahia? Nimefurahia sana. Kama nimeona na nyi wakati alienda hapa. Kila mtu amefurahia. Leo ni machozi ya furaha. Leo ni machozi ya furaha, na sasa ndio tunalia, leo tuna celebrate. Nimefurahi sana kwa sababu kasini yangu amekoma. Hatukuwa na uwezo wa kumsaidia, lakini Mungu amefanya mambo ya maajabu. Na tunashukuru wenye waliomsaidia. Mungu asidi kuongezea. Asante. Asante. Sasa maga hii ni kazi ya Mungu. Personally I'm humbled. Una familia yote imefurahi. Sasa tumechinjiwa? Ndio. Eh? Mzee wewe tuchinjia nini? Acha tuongee na mzee hapa. Mzee leo tuchinjia nini? Leo tumechinjia mbuzi. Tumetengeneza chakula ili kukaribisha wageni wote, tumeita watu jirani. Wote wakuje to celebrate. Kuna hii mtoto na kushukuru Mungu. Na kushukuru nyinyi vile mlipeleka ene nanyu na kumrudisha. Hivyo tulisema wacha tutoe sikukuu kidogo. Alafu watu wote wakuje wafurahi. Kwa hivyo hiyo ndio tunarudishia nyinyi yote. Baba wetu katika jina la Yesu Kristo, waweza kuwa pamoja nasi siku ya leo na tumekuja kusema asanti kwako kwa sababu ya kazi ambayo ulianza vizuri na pia kumaliza vizuri. Tuwashukuru Mungu kwa sababu ya wakati ambayo tumekuwa hapa. Asanti kwa sababu ya kikao hiki ambayo tuko pamoja siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo, Baba wetu tunaomba. Amen. Tena tunasema hivi kwa sababu ya familia ya Minyariti na wageni wetu ambayo tumewangoja, tunasema asanteni sana. Ile kazi ambayo ilifanyika siku ile hapa, hata unatumai wasasi wengi walikuwa hapa siku hiyo usiku, na wasee walikuweko kwa sababu ya mtoto ambaye alikonjeka kwa muda mrefu sana. Lakini Mungu aliweza kuwapitia wenzetu wa Save Life. Mungu aliweza kuwapitia wao, wakaja wakaona situation ya hiyo mtoto vile alivyo. Wakasema lazima tutaandamana na mtoto mpaka akaona mtoto ameweza kusaidika. Ashe ashangaya yeunori nonogona. Ashe ashangaya yeunori nonogona. Ashe yeunori nonogona. Ashe ashangaya yeunori nonogona. Ashamu gitori. Yeunori nonogona. Ashe ashangaya yeunori nonogona. Ashe ashangaya yeunori nonogona. Ayono nono gona ase asangaya yono nono gona ayono nono gona nono gona ayono nono gona ayono nono gona nono gona ayono nono gona nono gona ayono nono gona nono gona. Yeah.
Sana.